Weke zupu. Inawekwa. Wewe anasemaje? Nichukue kadi alafu nichukue. Umpige na jina nawe. Ndio namwambia apige na mimi. Naye kutawaka. Kwanza hiyo ndio comfortable, sio hizo? Hii ndogo ndio sawa. Hii ndio inaniula. Ungekuwa bado uko hivi. Wewe unaniula inatokea. Unafanya zoezi. Ona ukipendesha. Ona vile nalala. Bandu babu ngoma. Alafu akifanya hivi anabonda unga yote na ingia. Alafu moto tena kitu ongeza. Kapiga pole. Mimi niko hapo kidogo isishikane kile unajua. Hiyo ni Haya, shika. So unapenda tunashangilia tu. Tulia. Ngoja buda. Ngoja kwanza. Kwa ready. Ngoja kwanza. Uko ready? Haya, ngoja tulia. Tunaangalia haya. Ngoja. 3 2 1 action. Wewe. So buda wewe uwezi aiza. Akubali. Haya, kata swazi. Haya. Eka ugali hapa. Eka hapo. Haya, sasa kitu hapa ni aizo, shika sahani. Haya. Pia kwa ready tu ni kama unachuna. So ushika sahani ikuwe like kwa hewa. Haya, so huyu akichuna hivi, akishachukua ugali hivi, alafu unywe hivi tu. Ucheze na mboga huko juu. Hapo zaidi acha hizo. Hivyo sawa? Haya. Haya 3 2 1 action. Chukua ugali. Nikubebe Hey, noma. Haya, sawa. Hiyo umepingiza mzini. Hiyo itakimbia, hiyo mtaona. Haya. Haya sema ni jamaa. Ndizi ndio hii. Bishaneko kidogo na huyu jamaa. Sasa nataka tubishane. Sawa, nataka tushoot hiyo reel. Nataka tushoot reel. Nimefikiria vitu mbili zinaweza trend. Nataka ufanye wewe na wewe. Unaona si mnakula. Si umeshika hivi sahani. Anachuna ugali, akishachuna ugali hivi, alafu unaweka sahani hivi juu. Sasa anakuwa anataka kukula. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili tu. Bro unaona aibu. Haya. Cheki. Ona nani? Toa mkono msalamie. Shortest man meets the tallest man. 8.5 feet. Mkeliweka hapo na mimi niwaonyeshe kuna watu watakuwa na mwili hata Kabuda. Hii napiga reel.